Uangalizi wa tukufu wa he shabakatil internet ya ntosa na salam hoju ya hany mubasharatan ranzinda harma wa mji wa ezi moroni hunu ngarim nikaoni hawa jimla vuma harma enti ya hatu bonyoti mridungao na nyimjoka uridunga harma ezi habari za hatu za komor tosa na salam hoju ya hany. La plateforme multimédia et multiservice pour la promotion de la démocratie et de la bonne gouvernance aux Comores vous présente. Womjarada Wahe FGA, l'Elecheishi, la colonel Mohamed Bakar, Nana Womrari, Wasanganya Womjarada wa colonel Kombo Alwarehemu na general Salim ngizo mengoni mweze madama alumi kaulelo ngazi jo unji ya harmale jeleho la hezi habari za hatu za Komor za usikuwa lewe inu tarehe mbili ya mwezi wa septembro mahazi uzili wa 20 ndizozi la washaka e mahakama ya juu wa towa katu Orola waka wa balia se voti za homwantiwa wa hemera wa homjiwa ezima ususu nana ze komin ikao san zabaki harma ye jimla ya hema siwa na usikuwa maudu usikuwa wa maudu ya hoa nga rendele yao husu ne ze voti zinu rehensi ye mamera harma ye mikabala inu yosita Yeka ngarangali yao ye mashirika ya daula inamna endao Komor Hidrokarbir. Ngujibu ye maslaha ya he daula ya Komor wanurizambao badala ya he namna Komor Telekom ya palala ya kanti bonzi. Yendao tatu na ye sirkal. He daraja ya hele baraza la mawaziri la husikwa lewe inu mfumtsandu tarehi mbili ya mwezi wa September wa shemeza wa kanti hama kahadodo. Hausa hawa fikiri liyele shirika la mawasiliano la Komor Telekom enamna la hisa lenda uzalo. Haunji ya haruma yezi habari za hatu za Komor nga ribu wao haruma womjarada wa General Salimu na Kombo Ayuba Alwarehemu haukangarujwa uka womjarada unu ukana hize hize ranzinda haruma yezi ya raisi mzaman Ahmed Abdalla Mohamed Sambi. Wom lao duniani utsambaziwa hamizinga hudahuni hahe Kombo Ayuba koloneli mhulka uhahansi ze tarehi za watwani ya haruma yonzi hatubiliwa hudahuni hahe etarehi kume nandaru ya humwezi wa juan kao ikatarehi nku hosonma yenzi wana wa mironzi haruma lesi walanzuwa ni ibaki banguzi ku bo yari badingo colonel Ayuba colonel Kombo Ayuba hakamru wa usanganya ndazi na mashawiri baina ya uwanzani baina ya mahaba ya hahe de Komor harari lwa kafubisi hodaoni hahe harisasi za mizinga ikao ngemkini shao ya ukaya emizinga ya diha hozungoni hahe mizinga ikao ya ajab yabo ne sirkal ya rais msamana Ahmed Abdalla Mohamed Sambi zetabhithi za mandu zauzia e machozi zauzia wa Komori wonsi pia wa shangaya ukaya sho doitendwa handani shajiri vanu siju mru ya dubili wa hodauni hahe jike mana jeshi mhu ya dubili wa hodauni hahe ya tambaziwa yezi fuba harisasi za mro wakatinda uwo ribalie ye maiti ye daula iskaisinga manyiha haruma wa muhima uwo ikau ishangaza ele baralinu la hebahari lihindi lishangaza kandani lishangaza emabehewa yonzi ya kijeshi ya hensi hatu umdala kafubiti wa colonel Kombo E kamu ye sheleyo, ye imaj ya kaya. Harma,
Womsiwa Simoroni, yetarehikume nane ya mwezi wa juin. Hakika, mrufanya misomo minji baina ya hoa na wanzuani namna wakawajumudia. Hausaha wa hawe mbunansa. Hausaha wa hawe mbunako. Womji wa Ezimoroni. Rijohamba ukali guguniha. Shakali jatiha. Hauka litishia. Harmaizi ungo. Za Colonel Kombo Ayuba. Mnyezi mgungu jomla za wajema. Izo kazi jazia yao. Shodo itenda iziro shahandani. Besho angari yeshele yao zinji za fanyishiha. Za zitendwa za kikatili. Za tekelezi wane mamerseneri. Nareshele mbabi dingoni. Allah rehemu seda adamu. Yangu haulaya. Ya wasuli banu siju. Si hukume nandaru bandia hawasuli. Ya dubili wane mamerseneri. Homjini ikoni. Ya fakula waitenda juu. Hae. Hadhiri memrumshe wa hae. Ya baliwa. Naleso. Nadingo wazi. Ya ringwa ni mamerseneri wenda za ya tanaba ha. Rizani okabanu hafungwa na nsida we harmaze nkotu. Shwe tuendwa, mengu ni mwezi tuendwa za kifujari. Shwe sha General Kombo, esha Colonel Kombo. Ha. So, itendwa ikaw shishangaza wa Komoro. Shishangaza ye dunia. Zija anketi bo anketi. Zibahariliwa ya ukawa nruwansi pia. Madhwama na wahu wa kijeshi. Ngelavimu wa waishiliwa. Izoneza sababisha harma wa uro. General Salim. Ya tekeleza. Mihima midziro mengoni. Mihima midziro. Ikao raisi mzama na medabdala mamezambi. Haka utarajia ungwana. Haka utarajia ushuja. Nado henda. Redera Kombo wele siwa la Komori la Nzuani la Kalarengwa. Ne FGA ya Colonel Bakar. Izozo ntipia o shuja maruf. O watwania maruf. Watekeleziwa ni General Salim. Nele tengwe la hae. Kazi ja sababisha. Shazia ye politiki. Ya kekariwa mahasa. Ya nrabo. Ya ukaidi ya uwa Colonel Kombo. Zembiza duniani zonsi pia. Ziralwa neyezi ya sambi. Zirihando zirihaye generali muu. Ya hansie tarehi. Ya rejeza ya bulia era isi ya kauruma wakati uo. Ya mbuli ya huenda harumadisi wala mzuani. Wakati kao. Beshwa baka nrongo za kiwatwani ya za kautsahwa. Nila isi mzama na medabdala mametzambi. Shaba katena na nrongo za rohoni ya ukaya. Haziililiwa sambi ya tendeho tangani hae mwana mshuhahe. Haziililiwa ya tende umahalani kaundi hoya eshwale saha. Haziililiwa harmale siwala nzuani. Zika dharau. Koso ni mara isi mzama na medabdala mametzambi ya kayafanyi liwayo ne FGA na Colonel Bakar. Yabo wandu, waka ujitolea le jeshi la taifa na maendeleo. Waka ujitolea, wasanganyi hanene dunia ya rikubalia. Wende watowe Colonel Bakar ne FGA wakana nrongo zinji za kisiasa za kabuhari yao. Shema ususu, lukaware jeza. Watowa wakaidi ye FGA. Ya katideli wani Colonel Bakar. Waitowa waregeze ze hududu ne mipaka. Ya he daula ya Komoro, daula nzima. Ya masiwa mane, le zima la rengwa ne mbeberu. Linu likanza li rengwa ni Colonel Bakar hatafsiri. Ya ukaya hari mkini ingal jojo ukadaula. Wanzuani wakawa jigerehere. Harumale suala hilo la hukutuzi. Wende hata waelewa ya ukaya yenzi ya tindiyo. Nana wakawa na wanzuani wenji wakawelewa ukaya yenzi ya Colonel Bakari. Ya itinza na ena FGA. Yodo nzi ya mwafaka ya helesi wala nzuani. Shaizo ziele ya ndro abaha. Hosonima wana wanzuani ya ukaya horubu zana ne masiwa. Yanuyo maili kwa na ujwa henda wangari ya uwa maore.
horubuzana daone masiwa ya nyoma ili ngazi jana mwali kwa na ujwa ufanya daula ya isiwa izima wapange daula ya nzuwani wanzuwani waelewa wakawatilwa lefitinabi laukamkini ke wajojo ufanya daula ike daula ya nzuwani wahadalwa waka hauka waka wajikereere harma uhrowu yode mana rarejei lelo shabakatili internet ya reshele zize yauka yemihima yonsi pia sambi ya kanio do ukombo wale siwala nzuani yemihima sambi ya kanio nezi ya hae do ureje isambi ya juwe yende nzuani ho hao voya torewa ni FJA voya torewa ni Colonel Bakar General Salimu Atekeleza en tant que général en tant que chef d'état major Atekeleza yerisala hiyo wa muhima wakana sambi ni yezi hae shayo keja tsongeza bandia Colonel Kombo haulawa harari lwa kafubisi wakeka wapangwa pake landrabo pake landrabo la mzo liri wa General Salim zipangwa zendrabo hizo zija hata mwiso General Salim hatuashivani jasambile lobu ya tuashivani mahamili zaidi General Salim hatuashivani badala ya hena mnasambi ya nshio lelo Oshibani alilo, oshibani aliyo, side na mna. General Salim ya kawuyenshi haruma eshiva. Nyosi, wanajeshi, wahele jeshi la ufakuyu, wahele jeshi la taifa na maendeleo. Nganyi hashiri nga mjoka, enamna ya he ahli. Ya he, namna sambi ya, ka, ya fungwa. Aba ha, aba he namna ya fungwa, aba ha, ni namna General Salim ya kafungwa. Tafauti. Gabo tafauti. Ni mlio abahamu na usambi abahao bahani aliye. Ye General Salim waka urengwa zebari. Haka ulazimia ishili wa General Salim. Ne mahakama. Haka ulazimia ishili wa ne mahakama. En tant que chef d'état major. Wahele jeshi, wahele tengo kula kijeshi. Shae ma garde corps. Bimana de corps ya zingara ya hifadhi. Ya General Salim, wende wafanya resistance, ituhumulwa, ya waka ila rebellion, kwa mahakama. General Salim, hasi hiho garini, hatoin, ye amri, ya he hakimu wa matafiti ya kaumushiria. Juj Rashad, be, waka wazingiza wakana ye hifadhi ya General Salim, kwa ajaka uona masulaha General Salim, yende ya ishiliwa ni hakimu wa matafiti. Hakaidom kinishiha. Hosoni mao wowo wajieleza uka ye mhuwa hele tengu la kijeshi. Yeti mdua hishiliwa. Ne mahakama. No, sile namna iyo personne au-dessus de la loi. Personne au-dessus de la loi. Sile namna iyo. Ya wabaka ya maofisie. Wasoma, droit. Wakayabo harumashe ikwindi shahuandu wakawabali ya General Salim mundu makama wahara ya General Salim ya tinji sha General Salim hasi anjia wanjia wa mtuwa wafanya rebelio wa mtuwa ne amri ya hejuji kaijaka ya ukaya General Salim ya juwe ya deplasi ya reje ikandani ye decision ya hejuji wa matafiti kaijaka ya wahia lawa ye sekurite yahe wa mtoo wa hobiro wa mrengi wa lawa hakubali mana hindi ni atufanya resistance ya wambia General Salim ka msuhuja kajazifanya wanjia ipenya kwa mahakama ezajiri hindi ni wakati hiyo komandan Gamil. Commandant Gamil. Haka dans les parages. Yahe mahakama. Haka on tadi lioni mwe mahakama. Haro ha ha hea. Ha hea dahu.
Hahea kadani en tant que chef du corps. Hende haba ya yemi wango ili General Salimu yatsila wo mahakama hajanji yao. Anja kadani. Izo les agir. Si sababisha wakati nda wowo ye le baraza la mawaziri la dharura lirenge azma ya uzingara General Salim wambete en résidence surveillée shaijo kaidi hi haka ye chef du corps haka wa hi habaye kandani ukaya gutwenda ya mtowe kandani ya mdeloje cha General Salim Amru Hikma banda halawa wa mahakama direction en fac hindi haba ki en fac ihoni ho saka upangwane sirkali zipare gamil watsahe wende sirkali wende wa convainke General Salim en fac ili ya chiametewa en résidence surveillée kama chadi hamzinga osuku Woyim na rappel mtiti wa heshele siza wandu watsojua ye dawa hi se dawa ngiso sinjibanu le lori jangari wonao ye kinyume ya hemeline nanga ye FGA wadaki waunda wala wakaupangwa wende watolo wadeloje wa harmale swala nzuani na Mohamed Bakar wakao mzingiza lelo Mohamed Bakari hazisotolea ngewonze wala wabaki hondani ngwambao wachatoba ngwatoinyo ye daula ngwajitsao ne zakazakjiri ne namna wakawadunga na daula Colonel Mohamed Bakari ehe e daula ngari wonao ye nangatsa iliyo ye mahadisi yaliyo mahadisi ya uza ya mwafaka mwema wahe FGA ne daula ya ukawakubali watoniyo wakubali uka wakawabe wa wene shefwa hao ngwareje iyo bandi yangwa umasivili lelo ngwareje iyo ha amani ya he daula hasama haza kweli masuala mengoni me masuala ranzauri ya pose banu lelo shabaka tele internet haukaya wakana una General Salim wabe waharma conseil de discipline wakawafanya rebellion mahakama wadharau ye mahakama liotina mwanze nge abo nge harma uradi liotina mwanze wode mhu officier ya kaya fanya resistance ne rebellion kwa mahakama ya ziya, General Salimu ya tishiliwa ni mahakama. Lote kwe jinjili zaidi ya wanu, jana zaidi. Ya ho orari, ya ho mjarada, wa Colonel Kombo na General Salimu, wabe waharma conseil de discipline, walobu onze hatanaba ha uinji wa hao. Walobu onze hatanaba ha uinji wa hao. Wangu wana majeshi. Nana hata ma civil walo en sous contrôle harma wa mjarada huo ya mahakama ya General Salim yafanyishia mjue namna zala wana kabatala watabu hithi hata naba hai daula kaitsu juando vi ya mahakama katsu juando vi ya uwa Colonel Kombo wakomori kwa tsujua ya uwa Colonel Kombo non gabo wandu wa passé en conseil de discipline hata General Salimu ya fungwa ya pilje pen za détention na résidence surveillée na wandu wa dhulumiwa maisha ya hao wana majeshi ma officier na ma sous officier na ma homme durant walio homa bareni hata naba ha lelo ye daula ijange hankuli yao omjarada wahe ma FGA wa Colonel El Bakar ya kaya sihisa ye daula inu ya yungu wa ntondo na ntondo wangu wao lelo wambao ngarambao daula hiwa sami
riwasami ya regime bangu anzawe regime hauri wasamihi edaula iwasamihi hukawa watoi washitwa toi ya ukawarende edaula inunai risamihi sonti place wa komo hauke regime yinu irumao lero kaina utwa usamihi wandu wakadaona kolelele bakar watina ukawa fanshiha mahakama ya kweli ya hezi tendwa ya ho wandu wakadaona kolelele bakar bimana bo amrongowo de ma FGA ekanga risamihiwe ma FGA edaula ni regime ijadaraja ya usamihima FGA ya uka kweli wanu wandu wakawa potelewa wakawa rohorwa harma silsila yezi ya kolonel Bakar. Shawashi toa toani lelo. Hafasili ya ukaya ngwaoma watuani ya lelo. Hafasili ya ukaya watuani. Waonozi hasara za sirikali ya kikaidi. Zo uzua zimkinishiha wanru wa fanyanongo wajadaraja waji. Hisi ya ukaya zilungu sile na mnayu. Watasama. Shakari na uja ufanya depoa ede mezuzi. Eda ula inu. Keina uja ufanya depoa ede mezuzi. I fanye bra uver. Irenge. Wandu wakadauna kolonel El Bakar. Wauma FGA. Wadharawi eda ula inu mahaminji. Wasimbuwa eda ula inu mahaminji. Waende sai daula inu tatu mahaminji riwasamihi lelo waji wake wandu wa daula nezi na yabote na hal kadhalika ngabo wasaya wakawafanya rebellion wamba general Salimu ya mhuu yesi mundu wa huishili wane mahakama narirenge eshe itendwa shaheo letengwe la kijeshi la kalahara ya general Salimu ya sishiliwa ne mahakama wafanya resistance bayo yo rebellion risanganye bazima ne FGA ya colonel Bakar manayo de même yo rebellion wandu wao riwatie harma panye zima wasike manje wasike mnyenzi ke subidi bake des poids et des mesures za kisiasa yo de fikri ya hatu sisi shabakat l'internet ya garuona okaya yenzia ya tsengwa ne mavoma na wa he FGA wajana wasimbu wa edaula inu wakadauna Mohamed Bakar wakawatore ya edaula inu wajalelo washitwa twang iyo wajitanabahishao ya ukenzia sinda ila c'est bien washi toto hiyo waolewa ukaya enzi ya sinda ila ya kolonel Bakar. Enzi ya nda inu do uzima. Daula nzima. Jeshi nzima. Amani nzima. Oui. Sha. Naritanganye ze dosye. Si se fikre hatu garaba wingi. Naritanganye ze dosye. Watu joka frustration. Ya uka yefje ya. Warengwa nezi, manaba nyezi yode, yoyezi ngebirao, shabanu kapwe daula. Yefushea warengwa, wasamihilwa, wakubaliwa, watashua ondrazi za hao za hema isha ya hao. Daona ze ahali za hao, shema jeshi wakadaula, wakadauna General Salim. Watuhumlo harumao mjarada. Wa, kolonel Kombo awarehemu, ngari klaseyo kawaude maenemi, wahensi, sida namna hiyo. Sida namna hiyo. Suangwa uma enemi. Wahensi kamili. Suangwa uma enemi. Wahensi kamili hata Zraili ya javuzele juju. Suangwa risami hiyo pia. Suangwa risami hiyo pia. Sha FGA ya kana ujo ukubali wa abra, bra uver. Namna inu. Ya jiadu hadisi. Ne daula. Na mahadisi na ndazi na mashawiri. Ne daula na yao hunu ngabo wasaya halikadhalika. Wakawafanya rebellion. Waone hukawa uma kriminel.
waoma criminel à vie. Yao de maoni hatoka randa hindi shabakat l'internet ya. C'est une plateforme multimédia et multiservice pour la promotion de la démocratie et de la bonne gouvernance. D'abord, on a nous harma et falsa faillio. Et falsa faillio, il y a une bonne gouvernance et de la démocratie. Usawa wa maisha. Usawa wa binadamu. Usawa wa mdungano. Usawa wa hoandu wonti pia. Usawa wa unafasia. Hafaida hindi ya he development ya he ekomor. Gardani okaya oro unu unu mzomziro ka mzomziro unu. Karna ushida. Riu hensile lo hauka mzona nkarwa. Riu hensile lo pia hauka unu mzwe kaonga jodo utahani na hubua na hurajisa. Garlindao ma konseye wenji wa heshabakati l'internet ya. Haina mru ya tsange ze fikra sahahe. Harma shekao shamanzishi. Shahe shabakati l'internet ya. Iliwa mzo wa he FG ya. Nuwana majeshi ma ofisye na ma sous ofisye na ma undira. Wahundi harma omjarada. Wa kolonel Kombo Ayuba na General Salimu. Wanu wao watilo harma panye zima ndauna FG ya. Yodon zia nzima ya aman. Ya uruhusu likane ya dawla wiyo isimemizi harma amani heini mru ya jihisi ya ukaya hasamihilwa haukajasamihilwa iliribuwe mkade wanyumeni isori wonao hamari namna ramabiani nga sivanu nga rangali yawe mashirika ya dawla inamna indao ritanabahi ya ukaya yeyezi ya mamechatur elbadawi haruma le shirika la mafura la hidrokarbi. Lika ujibu, le shirika la mafura la hidrokarbi. Lika ujibu, milioni majana mfukare husiha majana masanu. Haini mezi, le shirika la mafura la komor, lika unikaye daula, milioni majana majana masanu uhea. Kazi japaro siha msini maziuma, msini maziuma ma milioni majana masanu. Kazi ya parosiha. Msini ma milioni majana masanu haruma yezi haruma umuda mwame chatur elbadawi ya kauruma le shirika. Yabo na abaha umara mgomdi. Kadasi ya mapwani bahe umara mgomdi. Kadasi ya mapwani hambentene. Zila milioni majana masanu uhea unikae daula. Le funvu la hele shirika lahe daula. La hele shirika la mafura la hidrokarbir wani kawe daula haini mwezi. Yabonga rambao zenongo mkinike ngizo njema. Haunga rambao mkinike zenongo nga zendo ndroe kadu rumva waka ngabo obligasyon za hema shirika ya daula ya haini mwezi walindu wao watekelezize ya daula zonyi ushuru za hansiwa zahebije za uruhusu heni shirika la daula lijibu haini mezi au haini trimestre au kangabwe mashirika ya jibuo harma ha trimestre ngabwe mashirika ya jibuo haini mezi mfano onikoru wangu jibu ha trimestre zila reset zenushuru ya kounika e daula ya hetaksu iniki yowlindi wayajibu ha trimestre homwezo araru. Gabwe mashirika, ikaunga lindi wao haini mezi. Hama, hidrokarbiri wangu lindi wa haini mezi. Komor telekom wangu lindi wa haini mezi. Hama sikitifu, natuara muoziro. Rionao le shirika, la komor telekom yenamna lilio. Nyezi mwajali ya lebara za la mawaziri. Lahe mfu msanu inu, tarehe mbili. Ya mwezi wa September lishemeza hamkonsi na utwalia ile emakafa yare maole daho la Komor Telecom obahanu la wasili uziro wenda ndo wakalansiza le shirika la Komor Telecom lelo za sababisha ele baraza la mawaziri la zizima haunro hautwali. Masikitifu mahu.
Aka haini usiku le shirika la Comore Telecom harme makate ya vira likaushina lefanya 30 millions milioni mengo miraru za mapesa haina usiku izo desere seti zinjao harma ze kesi ezamu iso ze shifro rulo ni iso nga abaha harma emezi ya muiso inu le shirika lende hatangaliti yao milioni kumenan raru haina usiku abo milioni kumenan fukare zie uha haina usiku zota ambu zinjizire maole da hondonondo halisi halisi wakati uja walazimu ke sirkali juse sheitwa na banu shabakati la internet ari jusa sheitwa hale banu ri jusa sheitwa hale bo sirkali shabakati la internet ya hajusa sheitwa hale nele shirikali inu eze bandingi zu yabo ze video za atungi zu yabo etare hidu hakim ngarabao nganyare tari bo sirkali nganyare tari kadele husu la shirika la Comore Telecom ngarambao nganyare tari paskeri shemeza haku harma zeta mbumbali nambali zire maole shirikali sha vaut mieux tard que jamais sha vaut mieux tard que jamais enge kamja ju halelo rijenda hatarambe nyima swalawe ha enge kamja ju halelo rijenda hatarambe sirikali rende hama swalawe sha lelobo mahoma mahomo juha abula zimari mshangirieni au kabo kamtsima swalawe kairi mdojibu beswa haupole beswa hangoso no mjibu kairi mdola muhabeswa hangoso beswa hamwemwe no mjibu no mlamhe izo ndizo ranza au sirikali hakika ala hakika kapo wanawaili wasalamu wa huu wakarma le shirika la Comore Telecom waroha wenda telma kawo wanawaili wa wana wa Comore na kejajoka ulazimike wana wao waili wabuliwa wende telma harma le shirika la kijeni sha imathwamana wa hensi ni mathwamana wa ruma ule shirika wohangali ya wosoni maheze mbuwa za hao dosoni maheze mbuwa za hao ya budu kwa kuangalia haukao mwiso gojo uja ngeru todo amba waka haba zinu prezida kata kauzijua le prezida ne pas un administrateur le prezida de la republique ne pas un administrateur ema direktor genero wa heze societe d'etat nema waziri ngwarwa wa uchukumu mkuu ya hera iswa heda uya. Lazima rido esheleziza. E karibuli ya wana ma elite walio harma le shirika la Comore Telecom. Riwabuli ya wende zao wende wangari ya telma. Ya pole leda holinu gal jobaya. Rishemeza ukangaran zao. Wana walio Comore Telecom. Waresiklewa. Enishilio. Na shitoolwa wana wasome wenjeze teknoloji, wadungeze nouvelle teknoloji za nyumeni. Zahema wasuliano ya nyumeni. Yodo nzia nzima ya ushinda rijihifadhi, rivukishe le shirika la hatu la mawasuliano. Nzia nzima ya ribakia, no ujihifadhi, garto ujihifadhi harma ilmu, ya ilmu de jo hifadhi le shirika. Panu siliwaze uka, linu shirika renda hata raja da raja. La ritsimba nai hata wakomori nai hata zaja da raja. Na lile mabadiri, le shirika linu. Na atanaba hara hanja butulu, ye badiri ya hangu. Na mingam amini, ye badiri ya hangu. Waka ilawa, harmale jofa mwole hangu, noana wakomori wa dhulumishi hapa. Karjabu tulu e badiri hiyo. Shaizo rambao nga rambao kaya. Nariwanise. Wana wa Comore Telecom. Wahundeze bursu. Wahunikwaze avantaji. Za usoma. Hauka enzia joka uvukisha. Leda hula la Comore Telecom. Ilmu de joka uvukisha. Leda hula Comore Telecom. Bas. Haina usiku.
zeresetiza komor telekom gazi shuteo. Haina usiku wahasha, haina usiku wahasha, zeresetiza komor telekom gazi shuteo, gazi konsio, gazi palalao. Mhomo bo sirkali, mhomo namjuhe haza kweli, namjuhe haza kweli riauni le shirikalaro. Si wahanjume hata nabaha, beshwa Komor Telecom. Panu, iparo huja, minamla jao, the director wa, hato subuti hana, timambia ni zombabi. Uka, ha, eba nunono, wa utambi hao, neze servisi, za Komor Telecom, mana hindi ni utuenda wa abone telma. Wukwema shirikanga yo maili, wanuwa uharma konkiransi. Lotija wabula vamana. Shaholi homi vamana. Ngamjo kaya sina uparojo abone telma. Mimi, sina uparojo abone telma. Nirengeze maliza hangu, nizinike shirika la kijeni. Beshwa la shirika linunga linzulumu, hata silire mebadiri. Shaho watuani ya wahangu. Ngami nzima mengoni mwana wa Komori warumiao telefoni inji, ani koneksio inji harmenti inu. Ngami nzima mengoni mwana wa Komori warumiao telefoni, ani warumiao e koneksio, walibao, ani waloma klien watiao mapesa. Harmale shirika la Komori Telecom. Yabo hal kadhalika. Ngari tiao mapesa harma etelma. Parce que ces vidéos ça a tout zin, nous a ces journalistes a tout zin. Gazi chiliwa au haina aussi. Au minimum 15,000 personnes, au minimum 15,000 personnes par jour, à moins de 24 heures. À moins de 24 heures, y a diamant d'ami wa lo harme matangazo yanu, ne hamand ami wa fanyao wa tiao mapesa wa tsongeza wa mashirika. Yan yoma ilinga tiao mapesa banu siju. Hauka wandu wakansi wa ishilie haini usiku. Ye matangazo ya heshaba katili internet ya. Ye matangazo ya Facebook FM. Ye matangazo ya fulani. Ye matangazo ya fulani. Wawu wandu wa tiao mapesa harume mashirika yao. Wobonze wandu wao. Wohangaliwa. Wawu subansonewa. Wawu himiliwa ni mashirika. Paske wawu wandu watongezao. Ye maklia wa heze sosiete watia wa mapesa hata sababu duwandu wao. Yawo mtsu amabembabi yoba awasina yala koneksyo ya hangu neze krediza hangu ntia wa mapesa harma le shirika. Ele dharau nafanyili walo nimlajao vama na jimla wa hele shirika ilu. Yanambia fasa fasa kumsa. Ijoka ulazimu ni reaji. Ijoka ulazimu ni reaji. Randule usiku uo, nja reaji. Paske si mwono ka nge mtiti, swafi. Si mwono mtiti, swafi, ye maarifa. Heda raja ya nrongoza, si mwono ka ye maarifa karsulingana. Karsulingana. Mbika ye maarifa karsulingana, wame si mjibu. Ijoka ulazimu ni mjibu yabo. Shanja mjibu. Paske si mwono ka ya hende toru. Nge toru. Katsujua wa watuania wa hangu, ukanjafanya abonma, misi klien, wa telma, ngami klien jusqu'à tampi. Ngami klien avi, wa he Komor Telecom, wa hele shirika la taifa, la hensi ya Komor. Wasi ukutuzi, wasi ujanza, zimaliza hangu na zendelensi ya hangu. Zimaliza hangu na ziendelensi hangu. Ngarumba wa mnyezi mungu. Harma. Umva wa mwiso. Waheze habari za hatu za Komor. Za husikuwa lewe inu. Umva wa mwiso. Neke mahakama ya juu. Neke mahakama ya juu. Gwari timizi zao banu. Zikaze kifu banu. Risiliba bose na riparwa. Riparwa. Haruma. Yemaba avusita. Yaba kibandi ya maudu ya hoa. Ya huwa inu, zivotizo kase doza fanishi heza emameri. Neke basi na munjiliye, zenrogozo ontipia za uruhusu. Zivoti, zahe ya huwa inu, zahe mameri, zahe ze mabavusita yamba, zivoti nga zirejezi wao, zivotizo zibiri harma hawa ya amani, tena bae daula ngepulihani hao sheo. Ngepulihani hao sheo harma lesu alali inu.
Ne suala lauka haini wakati tulamba sefotiga zirejesi wao sefotiga zirejesi. Rile mewa edaula ngepuliani hao sheo kwezi. Edaula ngepuliani hao sheo. Tosa na salamu hojuwe hanu. Ala barakatila.